tutembele Okanga, yeah. Tujue ni nini nyingine anahitaji. Yeah. Mm. Kuja paka kwangu. Eh, tutakuja. Uone vipi yangu. Eh, unaishi side gani? Ama usiseme. Usiseme mahali unaishi. Sababu wewe ni mheshimiwa. Nitasema tu watu watajua. Nitasema tu ile siku utakuja, watajua nakaa. Wakati utakuwa una launch siasa, si utaniambia? Nakaa huko nyumbani, ni siasa na launch nyumbani. Ukienda ku launch uniambie mapema twende. Utapata. Sinaliona unachangisha TikTok. Na watu wanakupenda. Nilikuwa na fund. Kwa nini hujaenda kwa Raila kupatia? Nilikuwa na fund 140,000. Baba hako na vitu mingi ya kufanya. Na babu? Babu pia. Watu umewatetea sana, wanapaswa tu kusupport. Waambie, mimi nikisema, wanasema mimi ni mbaya. So watu kama nyinyi nafaa mjitokeze. Mwenye unasema hivi unipee gari, ikimufikia, ye mwenye wafanye, sasa ukinipea gari, asimamienge mafuta. I think umekuwa voice kwa hiyo. Hiyo side ya siasa. Unajua mimi sijui politics sana, mimi ni msanii. Mm. But kulingana na venye umesimama na wao, na kuwatetea, kusimama kidete, kwenda whatever, everything, you have been there. So unapaswa kutreatiwa nice. So mimi nakungoja. Weka harambe, tutakuja. Tutakuwa nakumbusha. I think ukiweka harambe hata wao watakuja. Tutakuwa nakumbusha majoga kile. Weka harambe pale Jakaranda. Tutajaa hapo watu wa watu wote. But kitu kama 140 si kitu ya kuwekea harambee. Niliona na ipi. Ilikuwa niweka lakini. Si unajua si 140 peke yake unahitaji. Si unahitaji facilitation. Ah, nilipiga tu budget yangu. Nani, Okanga siasa si rahisi. So you still need money. Hiyo, nilipiga tu budget yangu nikakuta nataka nikuwe na 60,000 ya chakula. Alafu hiyo 60,000 ya juu niyo ya kupatiana watu nyumbani unagawa mbao mbao 30-30. What? You umelonji. Umeanza chini ukipa. Oh, hey, bottom up. Eh, hey, unaanza si bottom up. Bottom up ni kupandisha vitu. Hiyo bottom up umeanza chini, hey, ukienda juu. Sasa nilikuwa nataka nianze chini ukienda juu. So mimi nikimalizia, tangojea hiyo mambo yako. Nitafurahia sana. Haina shida. Kwa sababu ni mimi nimekuambia. Thank you. Itafuatiliwa na majoka sana. Thank you very much. Ili hii si kipindi. Asante. Si kipindi. Asante.